sekta ya gas na sekta ya maziwa. Tungetaka tuambie hiyo watu ya headline na watu ya maandamano. Mambo ya mtungi ya gas lazima bei iteremuke. Na njia ya kuteremusha mambo ya mtungi ya gas ni kulete competitors wawili watatu washindane. Kwa sababu yule mzee mwenye hiyo mitungi ya gas alikuwa anatuuzia ile bei anataka. Na kwa hivyo tuambie hawa, mufanye maandamano, muandike mu headline, bei ya mtungi ya gas lazima iteremuke chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Pia tungetaka kuambia ile mtu ya maziwa